Leo ni siku kubwa na siku ya mwisho ya dunia kumwaga rais wa Tanzania ambaye ni hayati John Pombe Magufuli, ambaye alizaliwa mwaka wa 1959 na kufariki mwaka wa 2021. Rais Magufuli alifariki baada ya kugua ugonjwa wa moyo kwa muda wa zaidi ya miaka 10, lakini akazidiwa tarehe 18 mwezi Machi mwaka huu wa 2021. Na basi Watanzania na watu ambao wamekuwa na uwezo wa kuuaga mwili wake wamepata nafasi ya kutembea Tanzania, na basi kupata hata nafasi ya kuaga mwili wake tu, ikiwemo marais, wananchi na watu wengine ambao maarufu wamepata nafasi ya kusafiri hadi kule nchini Tanzania kuaga mwili wa rais Magufuli. Lakini sasa alikuwa zikwe hapo jana, lakini ili watu wapate nafasi nzuri ya kumwaga, basi mazishi yakahamishwa hadi siku ya leo, na basi yatakuwa napumzishwa kule Chato ambapo ndio nyumbani, na watu ambao watapata nafasi ya kwenda kule basi watakwenda. Na mimi nitahakikisha kwamba na kuupdate na nakuletea yote, kwa sababu itaanza na ibada ya kanisa, alafu baadaye mwili utasafirishwa hadi kule Chato kwa ajili ya mazishi na kupumzishwa. Kwa kweli naarifiwa kwamba watu wamejitokeza kwa wingi sana kuhakikisha kwamba wanamuaga rais Magufuli, watu maarufu, na watu wanaendelea kutuma rambirambi zao kwa rais Magufuli na kwa familia ya rais Magufuli na kwa Tanzania kwa jumla, kwa kiongozi wao ambaye aliyefariki sasa na analazwa siku ya leo rasmi. Hiyo haya ni mazishi ya kitaifa ambayo yanakuja kufanyika, ambayo hayajawahi kufanyika kwa rais ambaye ako katika mamlaka kufariki, sio? Kwa hiyo endelea kuganda nasi hapa kuanzia sasa hivi hadi jioni, tutakuwa tunakuletea yote hapa. Mimi naitwa MJK. Usisahau kusubscribe na kutoa maoni hapo kwenye sehemu ya comment section kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.